fuck. Sasa ona uwezi kaza makojo. Brian, hata ukatae kunisikia najua. Brian masusu. Yani wauna muaga tu. Una muaga ndani. Tena muaga kwa mattress. Si uchague kumuaga moja. Wakati na ukatazo achana makali. Oh, utaki, oh, I'm bowling. I'm in the bowling team. Ona sasa your balls vitinafanya kwa mattress. Usiku wakati unasikiza baba dede akisema lipua. Lipua jaba, kume wana lipua bomba sasa la bomba wasichana. Sasa bomba gani hapa, sasa baba nyendo. Kuna lipua bomba, sindo hii matres hapa umechora michoro isiye kuwa na usika katika nondola makonyo. Matres nimekatua hapa ipate nini kidogo. Na wasichana wanondo watakuwa. Mbona unaniendoa ya baluni sindano? Ona umetangua baluni kuna maji, ona sasa. Mapi ya Madagascar, ndo hii hapa, Ukraine. Yugoslavia, Masaleva, Lukasia, Susaniva, Ukraine, Yugoslavia, Sensonira, na Yugolabia. Iko wapi Kenya sasa, wapi wewe? Ah, Brian. Brian the player. Hmm? Wakati wanafanya new signing, na shindo wanakuacha wapi? Huko kwa Pornhub, wakifanya new signing. Nilisikia pia huko Japan, wanatafuta new signing. Wanaume ni wachache. Mm? You can get a good role in playing. Brian, a rasta man never pee on the mattress. Wewe unajitanga mrasta na una pee, traffic jam on the mattress. Sometimes ya nikatakianika mattress ni shia, zima kila mtu ajua ni manika mattress. Umeanika mattress, enye umefanyia nao mechi, wakachafua. Iyo ndiyo shida yangu. Wakati wanasema, yeah, rege. Unatumia rege kufanya kitu ingine. Naambia baba dede. Na kutumia sadaka ni mwambile kitu unatumia rege kufanya. Rege is an holy thing. Wewe ni mrasta mgaru unatumia rege kutekeleza jambo la ngono. Unakula uroda na rege. Kijana mdogo lakini unacheza mechi kama mchezaji wa kulipwa. Brian. Brian my son. When I was your age. Hmm? Basi ukae hapo nao basi. Baba Nyanduse. Vunja mifupa kama bado meno iko. Energy Radio.